Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, mpaji wa yote, mpaji wa vyote, kila kilicho chema kinatoka kwako. Sisi tunatoka kwako, ndani yako tunaishi, tunajimundu. Tunashukuru kwa kutuwezesha. Tunaomba mtume Roho Mtakatifu katika saa hii atuangazie akili yetu, atuangazie yale tunayoyasikia yaweze kutusaidia kuishi vizuri na kuwa watu wa furaha. Mtume Paulo anasema furahini daima, na tena anasema furahini daima. Tukiwa na wazo hilo, tunamuomba Mama Maria, sababu ya furaha yetu, atusaidie katika maisha, ili tunalolifanya, tunalolitaka, tunalolitamani lituletee furaha ya kweli na furaha kamili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu uturumi. Bikira Maria mama wa shauri jema, mtakatifu Yosefu, mtakatifu Yohane Maria mzee, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mada yetu ya leo, je, una furaha? Je, una furaha? Ndio mada yetu ya leo. Je, una furaha? Naomba turudie, je, una furaha? Mtume Paulo alisema furahini daima. Sio furahi kwa mwezi, sio furahi kwa wiki, furahi daima. Watu wengi wanatafuta furaha. Wanatafuta furaha katika mambo mbalimbali. Kuna ambao wanatafuta furaha katika pesa, sema nikipata pesa nitafurahi. Churchill Winston alikuwa anaenda kwenye redio kutoa hotuba huko, akakodi mtu wa taxi. Sasa akamwambia amungoje hadi atakapotoka huko, akumjua kama ni Churchill Winston. Akasema siwezi nikakungoja, na why kwenda kumsikiliza Churchill Winston kwenye redio huko? Akasema chukua kitita cha pesa. Akamchukua, akampatia kitita cha pesa, sema chukua hii, wewe ni ngoje tu. Akasema kama ni kiasi hiki na kungoja Winston Churchill aende zake huko. Kumbe alikuwa ni yeye mwenyewe. Yule mtu alikuwa tayari kutomsikiliza kwa sababu pesa imeingia, na aliyetaka kwenda kumsikiliza ni yeye huyo huyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema furaha ya kweli tutaipata katika pesa. Inaleta furaha kidogo, sababu usipokuwa nayo utakasirika. Lakini wanasema ile furaha kamili, ile furaha kamili. Katika Kiingereza kuna maneno mawili ambayo yanamaanisha furaha. Kuna neno happiness na neno joy. Happiness ni kile kinachotokea kwako, ina happen, inatokea kwako, kinakuletea furaha ya muda. Lakini joy ni ile furaha ya ndani, ni ile furaha ya ndani. Unaweza ukawa katika mateso lakini una furaha ya ndani. Ni kama mtume Paulo alikuwa gerezani lakini ana furaha ya ndani. Yuko gerezani lakini ana furaha. Kuna tofauti kati ya happiness na joy. Bahati mbaya hatuna maneno ya Kiswahili ya kutofautisha. Neno joy kwa Kiingereza linaandikwa J-O-Y. J, joy, Jesus. O, others, wengine. Na Y, you last. Kwa hiyo furaha inapatikana katika Kristo kwanza. Kristo kwanza unapata furaha. Sasa tuangalie mambo machache ambapo yanaweza katupatia furaha. Jambo la kwanza, furaha inajificha katika kumaliza vizuri. Furaha inajificha katika kumaliza vizuri. Tunasoma katika waraka wa mtume Paulo kwa Timoteo, waraka wake wa pili, sura ya 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza,
imani nimeirinda. Kuna furaha katika kumaliza mwendo, kuna furaha katika kumaliza ulichokianza. Baba Askofu anapompadirisha shemasi, anapompatia daraja la upadri shemasi, kuna mahara katika sala zake anasema Mungu alichokianzisha na kikamilishe. Na palipo na ukamilisho kuna furaha. Ndio tunasoma Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Mungu alipomaliza kufanya kazi akastarehe, akafurahi, akafanya tathmini, akafurahi. Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani kuna neno alilolisema, alisema nimemaliza kazi, yametimia, yametimia. Lakini Luka sura ya 17 mstari wa 4 alisema nimemaliza kazi. Paulo anasema nimemaliza mwendo. Sasa hayo maneno ya Paulo nimemaliza mwendo yana historia yake. Mfalme Nero alikuwa anatawala dunia ya siku zile, akatoka Itare akaenda Ugiriki kwenye mashindano, na akawaambia watu, shindano nitakalo shiriki muhakikishe na shinda. Basi akawapatia pesa. Likada shindano la muziki, alikuwa haimbi vizuri, yani alikuwa hana sauti nzuri, alikuwa anaimba mithili ya chura chura hivi, lakini wakamtangaza mshindi wa kuimba. Basi ikaja kutunga mashairi, akatangazwa mshindi wa kutunga mashairi. Sasa ikaja mashindano ya magari yanayoendeshwa kwa farasi, na yeye akaingia kwenye shindano. Kufika mara fulani akushika vizuri nani usukani, akadondoka, akaanguka. Kwa hiyo wakaenda wengine, yeye alikuwa kwenye washindi ayumu, lakini akatangazwa mshindi. Akarudi Italia, wanamshangilia kwamba ameshinda hata mashindano. Ndipo Paulo alikuwa Italia, akaandika huu wosia, akasema bwana, wengine wanapiga mashindano mwenda wa umalizi, wanaishia katikati. Ndio Paulo akaandika, nimevipiga vita vizuri na mwendo nimeumaliza. Na watu wakaenda wakamtonya mfalme Nero, wakasema anakusema wewe, hii ya kwamba mwendo ameumaliza ni wewe ambaye ukumaliza mwendo. Kwa hiyo ikawa ni figisu figisu. Mfalme kusikia hivyo ndo akamkamata Paulo, hata Paulo aliuawa kwa sababu ya hiyo sentensi, nimeumaliza mwendo. Kumbe alikuwa anampa vidonge vyake yule jamaa ambaye akumaliza mwendo. Sasa kuna wakati katika maisha unapomaliza mwendo unajisikia furaha. Kuna furaha katika kumaliza mwendo. Kuna Mtanzania ambaye alienda kushindana mwaka 1968 kwenye Olympic. Sitaki kumtaja jina, wenda watoto wake bado wako hai. Sasa yeye kwenye yale mashindano, ilikuwa ni jioni kabisa, yeye ndiye alikuwa anaingia, watu wameita toa zawadi za washindi, yeye ndiye anaingia. Ilikuwa ni mbio ndefu sana, marathon. Sasa wakamuuliza, alikuwa anachechemea, ameumia. Akaingia na jukwaani, watu walishatawanyika, walishagawa zawadi, lakini yeye ndiye anaingia, na ile kinani wanaweka kwa washindi walichatoa, yeye ndiye anaingia anachechemea. Wakamuuliza, kwa nini muda wote huu, kwa nini usipitilize huko kaenda hotelini ulikofikia, kwa nini kuja hivi, si watu wameshaondoka? Alisema maneno haya na mkoti, na nukuu, nchi yangu Tanzania haijanituma maili 9,000 kuanza mashindano, wamenituma maili 9,000 kumaliza mashindano, namaliza nilichokianza. Ndivyo alivyosema, lakini akupata nishani, akupata zawadi yoyote. Na huyu mwenda ameumaliza, na unafikia hapa. Kwa hiyo furaha inajificha katika kumaliza vizuri. Maliza ulichokianza.
Katika maisha inaweza ikatokea umeanza kitu hujakimaliza na umekiacha nusunusu. Ukitaka furaha kamili, maliza ulichokianza. Jitahidi umalize ulichokianza, usishie njiani. Inawezekana ikatokea tatizo, ikatokea vijisu usimalize. Kama umeanza kujenga nyumba, maliza ulichokianza. Umeanza kuchumbia msichana, usimzeeshe. Maliza ulichokianza. Sasa miaka mitano, miaka sita, huo ni uchumba, uchumba su. Sasa maliza ulichokianza. Kama umeanza biashara fulani, unategemea maliza mchakato wote. Maliza kile ulichokianza. Utapata furaha kamili. Katika maisha umeanza chuo, maliza Open University ulipoanza. Kile ulichokianza kimalize. Umepata kiwanja, umenua kiwanja, una mpango wa kujenga. Imepita miaka kumi na miwili, ujahanza. Maliza ulichokianza. Umeanza kulima, maliza ulichokianza. Kuna mchakato unataka kuwa wakala wa M-Pesa. Sasa umeishia katikati, ujamaliza kujaza fomu. Maliza ulichokianza. Utapata furaha kamili. Wakati mwingine tuna ile wanaita grasshopper mentality. Yaani mtu anaanza kitu hiki, anaruka anaanza kingine, anaruka anaanza kingine. Maliza ulichokianza. Naomba tuseme kwa sauti, maliza ulichokianza. Maliza ulichokianza. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo msalabani alisema it is finished. Yameisha. Nimemaliza. Unajua kuna ile kanuni ya tatu ya Newton ambayo inasema to every action there is an equal and opposite reaction. Yani kwa kila kitu kuna kitu ambacho ni kinyume na sawasawa na kitu hicho. Ile Adam alipokula tunda na Eva iliingia dhambi ya kwanza, walitenda matendo sita. Kwanza walikula tunda, palikuwepo na tunda, palikuwepo na Adam, palikuwepo na Eva, palikuwepo na mti, palikuwepo na nyoka ibilisi, palikuwepo na tendo la kula. Na ilihitajika hayo mambo sita Yesu akamilishe kazi. Adam akatokea Adam wa pili Yesu Kristo. Na Eva akatokea Eva wa pili Bikira Maria. Ibilisi nyoka mbaya akatokea Roho Mtakatifu. Bustani ya Eden ikatokea bustani ya Getsemani. Walikula pakatokea tendo la kula ekaristi takatifu. Tunakula. Walikula tunda kutoka kwenye mti, ukaja mti wa msalaba. Ndio Yesu Kristo akasema yamekwisha. To every action there is an equal and the opposite reaction. Makofu kwa Yesu. Yamekwisha. Alimaliza kazi. Na ikawa ni furaha, ndio hiyo furaha ya Jumapili ya Pasaka. Ni kwa sababu alimaliza. Je, unafurahi? Je, unafurahi? Sio kila tabasamu linaonyesha furaha. Sio kila tabasamu linaonyesha furaha. Lakini sio kila machozi yanaonyesha huzuni. Kuna machozi ya furaha. Lakini kuna lile tabasamu kama lile la Sara. Sara malaika walimwambia wakasema kama mwaka ujao utazaa mtoto. Biblia inasema Sara akacheka. Ilikuwa sio kicheko cha furaha sana, ni cha huzuni. Sema huyu malaika hajui. Nimezeeka. I am bent with age, nimezeeka. Na bwana wangu amezeeka. Tulishatoka. Sema huko tulishatoka. Lakini kile kicheko ungekifikiri ni kicheko cha furaha sana, ni kicheko ambacho kina huzuni. Kina mixed feeling. Ni kicheko lakini ni huzuni. Lakini baadaye kwa nguvu za Mungu akapata mtoto. Je, una furaha? Furaha ni kama kipepeo. Ukifukuza kipepeo kinakukimbia. Kipepeo kitakimbia. Hata inzi ukimfukuza atakimbia. Anakimbia. Lakini ukimwacha anakuja anatua mabegani. Kuna furaha ukifukuza sana inakuacha.
Lakini ukiendelea na shughuli zingine, ukafuata mambo mengine, furaha inakufuata. Furaha inakufuata. Kitimiza amri za Mungu, ukatimiza wajibu wako, kama ni mwanamke ukawa mke kweli, kama ni mwanaume ukawa mwanaume kweli, kama ni mama ukawa mama kweli, kama ni baba ukawa baba kweli, furaha itakuja tu, itakufuata. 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 Ukiwa ni mama ama baba, furaha itakuja. Kwa sababu uyo unayemzaa anaweza kukuletea furaha. Mtoto anaweza kukuletea furaha. Kwa sababu uliyemzaa mtoto umezaa fumbo. Naomba mwambie jirani yako umezaa fumbo. Umezaa fumbo. Unafikiri Bikira Maria baada ya kujifungua alilijua ni fumbo alilolizaa? Kujua? Akujua. Akujua kama aliyemzaa atatembea juu ya maji. Bikira Maria akujua lilikuwa ni fumbo. Akujua kama yule aliyemzaa atafua wafu, lilikuwa ni fumbo. Akujua. Bikira Maria akujua kwamba yule aliyemzaa atawasaidia vipofu kuona. Akujua. Atawasaidia bubu kusema. Bikira Maria akujua. Na alipokuwa anasikia zile habari alifurahi. Alifurahi. Ndio maana Wahaya wana methali inasema, waogonza hoye ashemeze, waogonza hoye anuze. Ndio maana yule mama akamwambia Yesu, heri tumbo lililokubeba na heri titi ulilolinyonya. Ni furaha hiyo. Mimi nakwambia wewe mama ulio hapa, umezaa fumbo. Makofi kwa Mungu. Umezaa fumbo. Umezaa fumbo. Uliyezaa huyo ni fumbo. Ujui atakuwaje katika maisha. Ujui atakuwaje katika maisha. Mimi mama yangu aliponizaa, mama Theonestina, saa 11 jioni pale Kashozi, akujua kama nitakuwa hivi. Akujua kabisa. Hata ukimwona leo, akujua. Akujua. Kuna mtu aliyeniuliza akasema, siku ya kupadilishwa mbona mama yake hakuwa na furaha? Baadaye nikamuuliza, mama mbona hukuwa na furaha? Akasema, mimi nilikuwa na shangaa. Nilikuwa najiuliza, huyu ndo mtoto nilimzaa? Yaani hawa watu wote amekuja kumuona yeye. Mimi nilikuwa nimeshikwa na mshangao. Akujua kama mambo yatakuwa hivi. Na leo mimi nakwambia, huyu uliyemzaa umezaa fumbo. Hilo fumbo umelilolizaa litakuchangamsha, utafurahi, utafurahi. Kwa habari yako mimi nakwambia, nenda panua njia. Panua njia. Umezaa fumbo. Ile njia ya kwenda kwako ipanue. Umezaa fumbo. Nani anajua? Sasa ingia na gari siku moja. Panua. Sasa watu wengine hawajui kwamba wamezaa fumbo. Siku moja baba yangu alinunua kinjia. Tulikuwa tunapokaa tulikuwa tuna njia kubwa ya kupita. Kuna jirani ana shamba lake. Akanunua, na akanunua sehemu kubwa. Akamuliza, baba, kwa nini umenunua sehemu kubwa? Hapo nilikuwa nasoma seminarini. Akasema, hapa yatapita magari siku ya misa ya shukrani. Si uko seminarini? Ndio maana nanunua hii kubwa sana. Na kweli magari yalipita. Magari yalipita. Magari yalipita. Si kwamba magari yalipita tu, hata raha kwangu lilipita hapo hapo. Ninachokwambia, huyo uliyemzaa anaweza kukuletea furaha. Umezaa fumbo. Fumbo litunze. Fumbo lile. Fumbo ligalimie. Na kuambia ipo siku. Kama si mtoto wako, ni mjukuu wako. Kama sio mjukuu, kama sio mjukuu, ni kitukuu. Wazazi wa kina mama wa kina baba mnazaa fumbo, au watawaletea furaha. Kwa sababu kazi yako kama mzazi uliimaliza. Unapoimaliza, Mungu ataleta matunda ya kazi yako, na utayaona matunda yako ukiwa hai. Bikira Maria akujua. Akujua kwamba makathedro yatajengwa kwa sababu ya mtoto wake. Akujua. Akujua kwamba watu watakuwa mapapa kwa sababu ya mtoto wake. Akujua. Utukufu ni mbele kwa mbele. Au watakuletea raha. Kwa hiyo furaha ina maeneo ya kujificha. Inajificha katika kumaliza vizuri. Furaha inajificha katika upendo. Furaha inajificha katika upendo. Upendo ni jibu. Haijalishi swali la namna gani, upendo ni jibu. Popote palipo na upendo kuna furaha. Hata katoto kanajua anayekapenda, kuna furaha. Bikira Maria alipomtembelea Elizabeth, tunaona hali ya hewa ya furaha. Tunaona climate ya furaha. Tunaona jiografia ya furaha.
Na ndio maana katika kanisa Katoliki, Ekaristi takatifu, misa ina sifa kubwa ya furaha. Utakavyoona ni jiografia ya furaha. Tuna rangi nyeupe, tuna maua, jiografia ya furaha. Lakini tuna climate ya furaha. Inapopima upigwa wimbo wa aleluya, aleluya. Hiyo ni climate ya furaha. Ninaomba katika nyumba yako, katika familia yako, pawepo jiografia ya furaha. Katika familia yako, pawepo na climate ya furaha. Jaribu, jaribu, hata kama kuna shida gani. Unajua furaha ile joy, haijalishi kwamba una shida. Hata kama una shida, unaweza ukawa na jiografia ya furaha. Ndiyo kanisa Katoliki, katika kanisa tuna jiografia ya furaha. Na mimi leo nimevalia white, kila mara navalia white. Happiness, joy, joy, furaha, furaha, furaha. Lakini naposema hivi furaha, nilikuwa natoka kutoa seminar ya, kwa tuna seminar ya vyama vya kitume na Mtakatifu Yosefu pale. Gari langu limeharibika, funda nalitengeneza, lakini na furaha inatabasamu. Si kwamba gari limeisha poda, hapana. Furaha inatoka moyoni. Haijalishi kama umeharibikiwa, haijalishi umelala vibaya. Hiyo ndio furaha, ndio furaha, ndio furaha. Kwa sababu kuna vitu utavibadili maishani. Hata nikikasirika, si gari limeharibika, sinabii ninue vibaya. Sasa nitabadili kuharibika kwa gari? Hata nikikunja ndita, kuna vitu katika maisha uwezo ukavibadili, vimetokea, vimekotokea, endelea kufurahi. Ndio business, business kubwa ya mbinguni ni furaha. Na mbingu tunaianzia duniani, ianzie kwenye familia yako. Elizabeth na Bikira Maria walishirikishana furaha. Wakati Elizabeth wanafurahi, kuna watu walikuwa wanamshangaa Elizabeth. Yani kibibi ameza. Yani sijawahi kuona. Yani ilikuwa ni yani ni wanapeana cha juju. Wanapeana cha juju, ukwaju, ukwaju. Una habari? Yule bibi ameza. Yule kikongwe. Yani maajabu mimi sijui. Ndo zilikuwa kama palikuwa na FM za siku zile. Ndo walikuwa na muimba Elizabeth. Na Bikira Maria alikuwa ni binti hajaolewa na mimba. Sema haa. Wamemtai Joseph. Joseph yuko bize na mbao na useremara. Vijana wamemtai. Walikuwa na maneno maneno. Lakini licha ya maneno, Bikira Maria akakutana na Elizabeth, wakaanza kushangilia zawadi zake. Elizabeth anasema nimebadilika. Bikira Maria by the way, mimi ni mama wa Mungu. Lakini akujidai sana, mama wa Mungu. Akaimba, akaanza kumsifu Mungu. Wakaanza kushangilia zawadi zao. Zawadi zao ni zipi? Ni watoto. Zawadi zao ni mafumbo. Hawajui mafumbo yatakuwaje. Yohane Mbatizaji, watu wanamkimbilia. Yesu wanamkimbilia, wakafurahia matunda yao. Hawajajua kesho itakuwaje, lakini wanashangilia. Ukienda nyumbani ukaona watoto wako wabebe wachum usoni, tunaelewana kwa sababu hayo ujui, hayo ni mafumbo. Ujui kesho yao itakuwaje, ujui kesho yao itakuwaje. Mama yake Papa Francis alipomzaa, unafikia alijua kesho itakuwaje? Papa alikuwa ni fumbo, alikuwa ni fumbo. Wewe mtoto uliyemzaa ukujua atakuwa hivi, ni fumbo. Fry, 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 fry. Kwa hiyo furaha ipo katika upendo. Dr. Michael Debeke, daktari mtaalamu wa moyo, wa upasuaji wa moyo, Austin, Texas, alipokea barua kutoka kwa mtoto wa miaka 7. Huyo mtoto aliitwa Linda. Yule mtoto alimuuliza, "Je, moyo wa plastiki una upendo ndani?" Mtoto alimuuliza, "Daktari, nyie mnatengeneza hata mioyo ya plastiki. Je, ina upendo ndani?" Alimuuliza. Daktari alimjibu, "Ndio, ina upendo. Kuna watu wanakesha viwandani, wanatengeneza hilo ili watu wengine waweze kuishi muda mrefu. Wako viwandani kwa sababu ya upendo walionao, ili watu waweze kuishi muda mrefu. Na penye upendo kuna furaha." Katika maisha
kuna watu wanakujali, wanakufia, ni kwa sababu ya upendo. Wenda ni mama yako amekuzaa kwa kupasuliwa, anakovu kila mara anapolitazama ni kwa vile alizaa wewe. Hiyo ni upendo. Kuna baba yako ni fundi seremala, ameshajikata vidole mara ngapi, akivitazama anasema nilikuwa kazini ili watoto wapate chakula. Huo ni upendo. Kuna mambo makubwa yanatendeka kwa sababu ya upendo, na palipo na upendo kuna furaha. Tumeumbwa kupenda na kupendwa, mawili tu, kupendwa na kupendwa. Kwanza na kumjua Mungu na mengine, lakini cha muhimu kupenda na kupendwa. Familia ambayo haina upendo, Askofu Timanywa alimuuliza mtoto kabla ya kuwapatia kipaimara, sema wewe mtoto, sakramenti ya ndoa ni nini? Sema sakramenti ya ndoa ni mahali ambapo watu wanateseka kwa sababu ya makosa yao madogo madogo. Katekista akasema pana, umejibu toharani, hiyo ni paga tole. Askofu akasema labda familia inapotoka ni toharani. Pasipo kuwepo na upendo, mambo yaendi. Na upendo ni mambo madogo madogo, mambo madogo madogo, mambo madogo madogo. Na kinachokasirisha watu, mambo madogo madogo, mambo madogo. Upendo ni mambo madogo madogo. Kumjali mwenzako, mambo madogo madogo. Kumpongeza, mambo madogo madogo. Ameugua kumuuliza umelalaje, mambo madogo madogo. Hayo hayo ni mambo yanayojenga. Upendo ni mambo madogo madogo. Na palipo na upendo kuna furaha. Hata kama umekasirika, warau tania watu. Tania watu. Kwa nini uweze kutania watu? Kuna watu ni wazuri kutuma message kwa wengine, lakini aweza kumtumia mtu anayekaa naye ndani. Mtu akitoka nje asubuhi anawasalimu anaokutana nao, lakini pale nyumbani hajamsalimu mwenzi wa ndoa. Wameamka asubuhi hajamsalimu. Ametenda nani nje, amesalimu watu. Kule nje anatenda wema, ndani atende. Akiwa gulioni labda anamgusa mtu, labda anamgonga mtu. Samani brother, sikukuona. Sorry, so I'm sorry, I'm sorry, sikukuona. Akiwa nyumbani amgonge mtu. Nye, mnakuwa mnaweka nani njiani huko, hakuna samani. Lakini nje kuna samani. Upendo, upendo, upendo ni mambo madogo madogo. Upendo ni mambo madogo madogo, lakini yanasaidia. Mtakatifu Agustina alisema, aliuliza, upendo unafananaje? Una mikono ya kuwasaidia wengine, una miguu kuharakisha kuwaendea maskini na wahitaji, una macho kuona taabu za wengine, una masikio kusikiliza shida za wengine, na sauti za miguno za shida. Hivi ndivyo upendo unavyofanana, alisema Mtakatifu Agustino. Na Bikira Maria tunaambiwa Luka sura ya kwanza mstari wa 39, Bikira Maria, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda anta nchi ya milimani kwa haraka. Alienda kwa haraka. Sasa tunasoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura 13 mstari wa 4 hadi wa 7. Upendo uvumilia, ufadhili, upendo wa usudu, upendo wa utakabali, aujivuni, aukosi kuwa na adabu, autafuti mambo yake, auoni uchungu, auhesabu mabaya, aufurahii udhalimu, bali ufurahia pamoja na kweli, uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Ni upendo. Sasa badala ya upendo tunaweza tukaweka jina la Yesu Kristo. Yesu uvumilia, Yesu ufadhili, Yesu wa usudu, Yesu atakabari. Tuko wote, tuko wote hapo. Naomba uweke jina lako. Naomba uweke jina lako. Unasema? Unataka kujaribu kuweka jina. Unaitwa? Unaitwa nani? Consolata, safi kabisa. Yaani kila mtu tunaenda hivyo hivyo, kila mtu tunaenda hivyo. Kwa mfano, Consolata uvumilia. Consolata ufadhili. Consolata ausudu. Consolata atakabari. Consolata ajivuni. Consolata akosikuwa na adabu. Ndio maana unaona alikuwa anainama hivi. Consolata atafuti mambo yake. Consolata aoni uchungu. Consolata ahesabu mabaya. Consolata afurahi udhalimu. Consolata ufurahia pamoja na kweli. Uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Huyo ni Consolata. Makofi kwa Consolata.
Sasa sasa inabidi ili kuwa na furaha kamili kila mtu aweke jina lake hapo. Uvumilia yote. Weka jina lako. Au sudu. Aweki mabaya. Weka jina lako. Ndio mambo yataenda. Hapo ni kweli utapata furaha ya kweli. Kwa hiyo katika maisha fanya jambo la mtu ajisikie yeye ni special. Mfanyie jambo mume wako awe na hisia kwamba yeye ni special. Mfanyie kitu ajione kwamba yeye ni special, ambacho uwezo kumfanyia mtu yeyote duniani, uwezo kumfanyia mwanaume yeyote duniani, ajue hili analolifanyia ni langu peke yangu na mimi ni special. Ayeyeyeyeye. Mfanyie mke wako jambo ambalo ni special. Mfanyie jambo ambalo ni special kila mara, msurprise, msurprise. Matendo madogo madogo hayo ndio yanasaidia kuleta upendo katika samani, kuleta upendo katika maisha. La pili, msifie mbele ya watu. Msifie mbele ya watu. Msifie mbele ya watu. Sifa zinasaidia katika maisha. Msifie mbele ya watu. Simama upande wake. Katika shida simama upande wake. Anashitakiwa simama upande wake, mtetee. Mshangaze kwa zawadi. Papa Francis ameandika andiko kwa wanandoa, kitabu ambacho anakiita furaha ya upendo, The Joy of Love, furaha ya upendo. Anakiita furaha ya upendo, ni kitabu ambacho ameandika Papa Francis, amekiita furaha ya upendo. Na mle papa anasema maisha ya ndoa ni liturujia. Naomba mrudie, maisha ya ndoa ni liturujia. Mrudie tena, maisha ya ndoa ni liturujia. Hakuna liturujia ambayo hawaimbi, labda misa kama inaenda haraka haraka. Tunaelewana? Maisha ya ndoa, papa amesema maisha ya ndoa ni liturujia. Hakuna misa ambazo hatuimbi, tunaimba. Wimbo wa kuingia tunaimba. Utukufu tunaimba. Bwana uturumie tunaimba. Wakati wa sadaka tunaimba. Baba Mtakatifu amesema maisha ni liturujia. Hata nyumbani kwako imba, ingia. Kwa nini hamuimbi nyumbani? Ingia unaimba, si nyumbani kwako. Bwana kama wewe ungehesabu maovu yote. Bado mpo hapa? Ingia unaimba. Ingia unaimba. Amesema maisha ni liturujia. Maisha ni liturujia. Imbeni, imbeni, furahini. Maisha ni liturujia. Noya batari mbugari, kama hamna unga, hamna nini, imba. Kwa sababu furaha ya ndani si kile kinachotokea. Baba Mtakatifu amesema maisha ya ndoa ni liturujia. Maisha ya ndoa ni, maisha ya ndoa ni liturujia. Ina sadaka, si kuna sadaka? Lazima mjitoe sadaka, lazima mjitoe sadaka. Maisha ya ndoa ni liturujia.